Haya ni mambo ya kusikitisha sana kuona kwamba jana mnamo wa saa tano ya mtana vijana walifuatana karibu 22 wameingia mitaa ya Old Town na kuanza kuattack watu. Waliingia kwa ndio kujifanya kuwa wao walikuwa wanafanya rally na wakashutumiwa kwamba hawa ni vijana wa Old Town. Lakini kwa bahati mzuri wazee wa mtaa wameangalia CCTV na wakathibitisha kwamba hawa sio vijana wa mtaa wa Old Town, ni vijana ambao wanatokea maeneo mengine. Na vijana hawa wamefuatiliwa na polisi. Na community police na pamoja na chief wa kutoka upande wa Serigoi. Na hawa vijana wameshikwa sasa hivi, sasa inavyosemekana wako kotini, wanahukumiwa kwa mambo waliofanya. Na pia ningetoa pongezi kubwa sana kwa polisi, kwa community police kufanya kazi yao na chief kuingilia mambo kama haya, na wazee wa mtaa wa Old Town kulifuatilia hili jambo kuhakikisha kwamba hawa vijana sio wa Old Town ambao walikuwa wamedhaniwa ni watu wa Old Town. Na pia ni mambo ya kusikitisha, tunao wabunge ambao wako elected, tunao ma MCA, tunao senators, tunao governor katika eneo ya Mombasa County. Walikuwa watakiwa haya mambo wayaingilie, wayafuatilie, lakini onekana wamenyamaza kimya. Hii ni kazi ya hawa viongozi wa ma MP, ma MCA, senator na governor kufuatilia, hawa ambao wako kwenye wadhifa hivi sasa, lakini inaonekana hii kazi wao hawajaifanya. Kwa hivyo nasema hivi, na ni serikali ni lazima wayafuatilie haya mambo, yaangalie kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu haya ni mambo kusikitisha. Sisi mitaa yetu Old Town tunaingiliwa na watu ambao hawatoki katika maeneo yetu. Na nasema hivi, hii inameletwa kwa sababu ya mambo ya election, na hawa watu wanaofanya election wenyewe wanaangalia mambo yao. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, haya mambo lazima yafuatiliwe, waangaliwe hawa waliofanya haya makosa, na wahakikishiwe kwamba watashtakiwa kwa makosa ambao waliofanya. Nimefurahi sana kuona wazee wa mtaa wameingilia haya mambo na kuhakikisha kwamba sio vijana wetu wa Old Town. Kwa hivyo nasema hivi tena, hawa ma MP ambao wako katika power ni lazima wao wayafuatilie haya mambo. Na hivi sasa nasema hivi, ikiwa tutakuwa tutaendelea namna hii, basi Mombasa yetu itapotea na insecurity itaendelea. Na hii ndio sababu tuwasema lazima tuwatoe hawa viongozi ambao hawafai katika wadhifa wa Mombasa County, kwa sababu hawa ni watu ambao hawafai waliotaguliwa. Shukran sana.